Ya susumila bado nipo. Susumila bado nipo. Kuna watu na viatu duniani. Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo. Ye wewe nakuaje tukumtwa pare na kama kawa mo radio tunazuka na kuzinduka na wasanii wale ambao bana unataka pia kuwajua. Tuko na Cassanova mwenyewe ama Emperor Cassanova. Huu mwamba sio rahisi kumpata. Lakini bwana leo tumepenya tukapenya paka tukapatana naye. Kaka inakuaje? Niko fresh sana bro, niambie bro. Ni bwana niko fresh. Kaka bwana mtu akikuangalia anadhani kwamba wewe sio Mkenya. Labda wewe ni mtu wa nje. Kaka, wewe unakaanga nje sana, unakaanga Kenya sana. Mimi ni Mkenya kitu ya kwanza. Mimi ni mtu nimezaliwa Nairobi, nimelelewa Eldoret, hizo ndo mita zangu. Na nimeishi nje pia, lakini most of the time niko Kenya. Nje wapi? Nilikuwa Turkey, Istanbul. Huko ndo nilikuwa. Tuseme tu roughly tu Turkey umekuwa kwa muda gani sasa hivi? A year and a few months tu. 1 year and some months. Labda ukikompea mziki wa Turkey na jinsi wasanii wanavyojibeba pande zile na Kenya bana, tunakosea wapi ama tunawashindia na nini? Mimi kwanza naweza kuambia mziki wetu wa Kenya ndio mziki among the best in the world. Naweza sema hivyo. Kila msanii mwenye kwa Kenya mwenye anasukuma mziki wake ama anasukuma craft yake, tunajituma sana. Hata Otile Brown juzi alisema East Africa sisi ndio the best artist wanatoka Kenya. Na it is known, hiyo inajulikana, hata Rwandese wanajua sisi ndio wale wasio. Kutaka mziki ishike East Africa, yuze Kenya kwanza vizuri. Tanzania watapika, Uganda watapika. So, mimi naweza sema mziki yetu iko tu sawa, haina kasoro yoyote. Kitu wale watu wako nayo, chenye niliona pale, ni wako na wanapenda content yao sana. Wanapenda mziki yao, wanapenda culture yao. Na wameinfuse hizo vitu sana kwa mziki. Sisi hapa kidogo tumependa sana foreign music. So hapo tu ndio tuko na downside na wao. Lakini sio kusema ati mimi siko na muziki wa Kenya huko. Niliona Biena anachezwa huko. Hii ngoma kali sana yenye ilitoka a few years ago ikahit last year, Mwaki. Mwaki inachezwa huko vibaya sana kwa ma night club. Wazungu wanaruka na hiyo kitu, nadhani hata wanaelewa Kenya wanasema, lakini hakuna. So West African music inachezwa pia, ma afro beats nini. Otile Brown, everybody, watu wanachezwa tu kwa nje wenye pia wanachezwa hapa. Ni ile sasa maybe hawajui unless waende kuangalia kwa system wana, niko na mafans mani plani. Kuna kauli ambayo umetaja Otile alishai sema kwamba pia East Africa kuna international artist. Bana Emperor Cassanova kwanza anatoka Turkey. Are you an international artist ama bado? Ama inakuwaje? Ama kweli hawapo international artist? That is a lie bro. Mi naweza sema kwanza I'm an international artist kwa sababu mi nimeperform kwa international platform. Kuna maartist wengi sana wanaishi hapa Kenya, wanafanya mziki hapa Kenya, wanajituma wako kwa maplatforms, lakini hawajapata opportunity ya perform international. Na ni wakubwa, mimi nimeperform international. So international artist wako wengi bro. Biena kwa Paris saizi, kwani anafanya nini Paris? Huyo si international artist. Otile tu I think alikuwa anaongea na passion, anapenda mziki, anapenda kuona ikiprogress. So unajua pia ukichallenge mapeers wako kidogo wana up game. So unaona venye Calligraph Jones alifanya East Africa hip hop ikaanza kukuja tena na ubaya after kuambia watu wa Tanzania bana hawawezi. Unaona Bongo Flava iko Bongo Flava aliwapiga Bongo Flava waona size venye Bongo. Haka nijue pengine uko registered na MCSK ambao pia iko hapa kwetu ama bana haujashughulika na? Siko registered na MCSK. Kwa kwanza kuna wakati nilikuwa interested nayo kwa jani yangu ya mziki hapo nyuma kidogo, wakati nilikuwa ningia kwa game. Nilikuwa interested, nikaenda kwa offices, nikachukua hizo forms, nini, nikaangalia the process ya kuapply. But after kumekuwa na hizi complications zote, wenye wasanii wanalia kila mwaka, I don't think ni kitu naweza kuwa interested sana kuingia. Unless kuna body ingine, wasanii wanaweza kaa chini, tutengeneze body ingine independent from MCSK, ikuwe registered, itusaidie kucollect hizi royalties zetu. Lakini I don't think neza, because kuingia kwa hiyo kitu pia it needs money, wafanyi kwa free, lazima ulipe ma registration fees, so unaimagine wendo ufanye hizo vitu zote alafu mwisho wa mwaka wanakata pesa yako venye nasikia watu wanakata pesa mingi sana. I don't think so. Mine zambi watu wa mo radio, kwanza mini msanii niko na projects mingi sana, ziko huko inje, ziko YouTube, so kama wewe unanijua leo, ingia pale YouTube, Emperor Cassanova, Emperor 254 utanipata, sikiza mziki yangu yote pale, kuna videos pia. Na juu niko home,
lazima nifanye project na watu wa nyumbani kwanza pia, lazima ni kuna makolabo ziko in the line, kuna ma videos ziko in line, na also kuna a new album which is going to come out very soon. Ni huu mwaka tu mambo yote yatakuwa yanafanyika. Huu mwaka ndio 2024. Hizi double digits. Mimi naamini hii mwaka sana. Bwana, tukimalizia tu hapa kaka, ningependa pia nijue kwa sababu uko pwani hapa. Ni msanii gani wa pwani ambao unamsikizaga sana? Msanii wa pwani nasikiza sana. Unaweza hata ngoma yake 1 2 3 nazikumbuka. Pengine kama yupo ama tusibasi Kenya. Kenya ni wengi. Okay, huyu nikisema maybe watu watadhani. Sisi kwamba wengine huwapendi. Kule msanii ambaye kwa mfano kama mimi sasa hivi kuniuliza ngoma ya Susumila yoyote, naweza nikakwambia maana kesi kwamba anamsikiza yeye sana, lakini pia wengine na wakubali. So yule msanii ambaye unaweza sing along ngoma zake. I think Susumila ni mtu nimemtambua for a long time. Nime grow up nikisikiza muziki yake. Susumila bado nipo. Huyo jota ndogo. Oh, kuna watu na viatu duniani. Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo. Asante bwana, kweli unawatambua. Labda ukimalizia tu hapo kwa mashabiki zako, ngoja kuambia kitu gani? Naweza ambia mafans, kwanza ni follow kwa platform zangu zote, ndio mkuwe updated na kila tunafanya in terms of music. So Instagram Emperor Cassanova, Twitter Emperor Cassanova, TikTok Emperor Cassanova, wapi kwingine, YouTube nishasema Emperor 254 Emperor Cassanova. Follow me on those platforms, like muziki yangu, share hiyo muziki because mkiwa mafans wengi ni nanisaidia. More Radio 88.2 FM. We are in charge.